What we want, the way the president has promised, that the BBI will solve our problems. We want to tell those who are writing, between today and Tuesday, they still have some opportunity to look at our issues. Our issues are about milk, about coffee, about tea, about jobs for our young people, about the people who have been chased away from Nairobi by the governor there. Hizo shida zetu sikuwekwa kwa BBI tutapitisha. And our problems are not political. Sisi, we have no business creating extra positions. The positions that exist, we are okay. Yeah. We shall fight for those positions at the appropriate time. Sisi, tuangaliwe maneno ya kuweka pesa kwa mfuko. The political problem that we have is that when people lose elections, they never concede defeat. And that is the genesis of post-election violence in this country. Na cause yake tunajua. Mwenye kusababisha tunajua. So we want to see kwa BBI, how is BBI going to address that problem? Ya mwenye anashindwa uchaguzi, mwenye anajua hata 2022 atashindwa, na mwenye anamshinda tunamjua kana mtu wewe. The solution to our problems lies with us as leaders. And I agree with my colleagues, sahi Kenya tuko na shida ya uchumi. Kwa hivyo, hata kama ni suluhu, tunatafuta. Whether it is inclusivity, whether it is ending violence, muliona yale yamefanyika juzi hapa Kibra. We cannot be talking about inclusivity through an exclusive process. We cannot talk about ending electoral violence. And at the time you are talking, you are practicing that violence in Kibra. That is the hypocrisy of the highest nature. Your Excellency, hata tukitafuta suluhu, from where I sit, I pray and I hope for the sake of this country, we are not even considering or imagining that we will have a referendum between now and 2022. If you ask these people, whether they will choose diverting from the agenda that you and President Uhuru Kenyatta sold to them in 2017, of providing them with water, roads, and jobs for their young people, whether they will invest their public funds in a referendum between now and 2022, or they will want their money invested in development activities, Your Excellency, the choice is clear that they would want you to focus on development, sio mambo ya referendum. Kama mnataka referendum, mweke huko 2022, mwenye tutachagua, na tunajua sisi mwenye tutachagua, na hapo watutolewi, watutishe, watupige, watushike, watufunge. Mimi kama wabunge wa Kiharu, na wabunge wengine wote wa Kenya Region, sisi tunaunga mheshimiwa wetu rais mkono, vile alitueleza kule Sagana. Alisema hii maneno ya BBI ikitoka, tusome na tupea ya wasome. Wakiamua hii kitu imekuja na maneno yao, tutaweka mkono. Tukiona hiyo maneno yote iko hapo ni ya wadosi, tutawaambia wadosi waende nayo kwenye eneo lile. Na mheshimiwa Deputy Rais, tuko na irreducible minimums. Kwa sababu hata sisi, Kenya ni yetu sisi wote. Na one of the irreducible minimums, tunasema kama watu wa Kiharu na watu wa Kenya. Ya kwanza, yule mtu atakuwa kiongozi wa serikali, lazima ataguliwe na hawa wananchi directly. Watu hawataki maneno ya kuchukua wabunge kama wale tunaonaka wanasa, kuwa wanapewa pesa kwa choo. Wanaweza pewa pesa kwa choo sana sana wale wanasa. Wachague prime minister ama wachague president ambaye ameyapewa 5,000. Kwa hivyo kumaliza hiyo shughuli na hiyo maneno, watu wakichagulie rais wao. Kama ni rais ama prime minister, whatever the name, whatever the title, yule kiongozi wa serikali. Kwa maneno yote ya wanasiasa, there is always a good reason and a real reason. Na hii maneno ya BBI, I know there is a good reason and also there is a real reason. Na the good reason ile tunaambiwa ni ya kuunganisha wa Kenya. Lakini mimi nilikuwa na akili yangu mheshimiwa Deputy Rais.
Naona sana sana yule jamaa ambaye alikuja serikalini ako na reason yake. Na mimi nikipima naona reason yake ni kutoa hasla katika mwelekeo wa kuwa rais wa Kenya. Na tunawaambia kama hiyo ndio reason yao, hiyo maneno tutaiangusha na imeshaanguka kwa sababu Kenya ni ya mahasla vile vile na pia ya wadosi. Kwa hivyo mahasla waheshimiwe vile vile wanaheshimu wadosi. Asanteni sana. Ile tunataka. Nimesikia watu wakiongea maneno ya BBI, sijui ya nini, lakini mimi natasema kitu kimoja tu. Wewe fanya BBI, utafanya kile utafanya, lakini nafasi za kazi za vijana wetu zipatikane. Na kama utatengeneza BBI, mimi nakumbuka sana sana kabisa. Kuna wakati tulikuwa tunaamkia nuzumu, eh? Unakumbuka nuzumkeka? Nuzumkeka, sijui cho, sijui nini. Let us not have two centers of power, tafadhali. We just need one president or prime minister ako na mamlaka. Hapo ni sawa. Are possible. How can I do that?